Mwanchomo ligeleweta TV kuruwa asense melie county ya Nyeri umuraiwensi ya Kenya Daktari William Ruto nigo agendrete kwa rabara ibande asomo igabogo sasi mane mwana sorongoro wa Mount Kenya mkonyo Geoffrey Rigadiga Shagwa mwana babunge kuruwa sorongoro wa Mount Kenya nigo agendrete wikila na semisi yon asono wanyana bosia sa chorongoro wa Mount Kenya chanya rakoba chiko betanse ngoko ilo re maase ya matutegera sinchira yobu wenge aliagendrete wakareka na chinga kechi. Yaliona taka taka ya tupwe na uoshwe kwa damu ya kondo. Huo ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondo. Be